Tazama taarifa za mbiu ya KTN. Karibu tusonge mbele, ambapo wakazi wa vijiji vya Sericho na Gubatu, eneo bunge la Isiolo kusini, kaunti ya Isiolo, wanalalamikia hali mbovu ya barabara baina ya Modogashe na Sericho inayofanya kuwa vigumu kusafiri. Imekuwa vigumu kwa wakazi hao kupata huduma muhimu maeneo hayo kufuatia uharibifu uliosababishwa na mvua kuu iliyopelekea mto Ewasongiro kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Kulingana na wakazi wa Sericho, usafiri umekwama, hali inawakosesha kupata vyakula na bidhaa nyingine maeneo yao. Wakazi wa maeneo hayo hutegemea sana vyakula kutoka miji ya Modogashe na Habaswain katika kaunti jirani ya Garissa, ila sasa hawana njia ya kufikiwa. Mukiona hivi hali yetu vile hiko, hali ya mfuriko imetukaza zaidi. Unaona manyumba nyingi zimevunjika, watoto hata wameshinda kuenda shule, wale wako pande hii, wagonjwa pande hizo fikishwa kwa hospitali, chakula naye huwezi fikia hii town. Kuanzia last year ile mafuriko mengine ilikuja, barabara yetu imekuwa laga. Hatuna barabara hapa. Sasa hata ile usaidizi governor ametupatia chakula ambayo tumepata, chakula iko huko nyuma ya laga, na sisi town wakaji wa Sericho tuko upande hii. Sasa wamama wamepata shida, wamewacha watoto nyumbani, wengine wamebeba watoto, wamekuja kuvuka hii laga vile wewe unaona. Hata mifugo yote wametoroka, wakaji ya watoto wako hapa ya hawana hata maziwa mwenyewe, wako na shida. Haya, sitima hatuna. Tangu mliona hii miti iko hapa, wenyewe wamefungwa tu huko pale alitokea, huko pande ya Baswai labda. Hapa hii mfuriko, hii maji laga ya Wasongiro walituachilia. Anakuja hii direction. Mji wa Malindi na viunga vyake unatarajiwa kunufaika kufuatia ujenzi wa barabara.